the job is good. Na mujaruo te. Eh, mujaruo ni mtu amesoma. Na he's our brother in this Kenya. Kwa hivyo ukipatia mujaruo kazi, bora mpatie kazi na badge, na cheo, na business card. Hata kama ni kazi ya kuosha choo, ukipatia mujaruo, bora muite chief executive toilet cleaner. That is the reality. And we have to our brother in this Kenya. Yeah, na umbario ni mtu wako very democratic. Mubaruya angalia chama zote yuko. Ukienda Chubiri yuko. Ukienda NASA yuko Mbaruya. Odi Kenya yuko Mbaruya ndio democratic. Ya Mbaruya kwa nyumba sota weki mayai yake mahali pamoja. Ukipatia Mbaruya kazi, mupatie kazi na servant quarters. Pahali pa kuishi kazini. Hata nyumbani aendi. Hata off akaki. Maana mshahara wake. Mshahara wake kwa vile alipi nyumba. Mbaruya ananua radio mbili. Radio ya kwanza anatumia wifi Kakamega. Na radio ya pili anabaki nayo kwa servant quarters. Sasa kasi ya Mbaruya ni kutuma salamu in the state of going home. Hata wewe mwa ajiri anakusalimia kwa radio. Na kama ni urongo fungulia KBC. Ya fungulia radio station yoyote. Ukifungulia radio utasikia wana wanajua kutuma salamu. Ya anaambiwa salimie watu wawili. Anaweza salimia watu 50. For example, take an example. Huyu ni Mbaruya. Eh. Na mimi ni mtangazaji wa radio. Karibu sana ndugu katika studio zetu. Sema yako kandi. Ambia wasikilizaji majina yako na utuambie umetoka wapi. Kwa majina kamili naitwa Richard Tuepuku kutoka sehemu za Kakamega ingo. Uliasa kushiriki nini katika ifani ya kutuma salamu? Mondo mondo salamu bwana. Vitu vichinjanga bwana. Niacha kutuma salamu. Asi, watu wanakusikia kwa radio na leo nakupa fursa utakayo. Bwana tio. Unasikika kwa radio? Eh bwana. Unasikiaje? Eh salama sana bwana. Basi salimia mashabiki kwa wili na uwapatie ujumbe. Kwanza kabisa ni kwa sotoa mnyoroshi wa pili kiango amani kasi ndio ni ile kwa nimeona kama mteza sema ujumbe ni kwa wanyama akiwa Butere, wanyama akiwa Bungoma, wanyama akiwa Kakamega na wanyama wote wale wa Kenya. Ujumbe ni kwa bibi yangu. Unamwambiaje? KBC ndio nusu ya kuonana kandi. Wakikuu congratulations. Anyway, Wakikuu hawapendagi kutuma salamu. Wakikuu kisikia Wakikuu ni ngumu sana wale tiba unasikia sabi kwa Wakikuu. Ya ni mmoja tu. Ni mmoja tu. Na sio mwingine. Ndio zote. Sio mwingine. Wajoi wakiroine kutoka tetu. Wewe ndio una shabiki kwa sababu. True story. Naona mwanae tu bila kina mama wananichekelea. Wanaume msifikiri hadi kina mama wanacheka bila tunaongea. Hawacheki bila tunaongea. Wanashindwa hili nini? Wanacheka hii problem. Lakini ukipata this problem. Maternity ni free. Lakini ukipata hii problem. Tulikuwa huko huyu akipimo. Mama akikuna wakapo wanapiga nduru. Kwanza waebu ndio. Wakiza. Kwanza waebu ndio deni. Ebu goka. Wajaruo ndio wakali. Maternity. Wanatukana mabwana zao. Wakiza. Wanawika. Mimi na onyengo yawa. Adoti matito ungeniti kukuona mangeta. Anaulizwa na daktari. We mama, wakati mlikuwa na unyango, ulikuwa unasemaje? Ile kitu nimegundua hapa Kenya yote iko hapa. Na unajua kama ni ukweli tunaishi nyumba moja, lazima hata wewe ukiwa na familia unajua mtoto mmoja yule muaminifu. Ya na unajua yule mtoto anakula zaidi kuliko wengine. Lakini Kenya yule mtu muaminifu katika brother zetu. Ya hapa Kenya mzima ni Mukamba. Mukamba is very trusted. Mukamba ni muaminifu. Angalia nani aliweka bendera Mount Kenya. Alikuwa anaitwa Kizoi Munyao, akawacha Kilimambogo, akaweka Mount Kenya. Hiyo ni uaminifu. Angalia mtu wa kwanza kusimamia jeshi la Kenya. Wakati wa independence alikuwa anaitwa General Ndoro. Na serikali nyingi za Kiafrika zikapenduliwa, lakini ya Kenya haikupenduliwa. Maana Mukamba ni alikuwa mkubwa wa majeshi. Hiyo ni respect. Angalia nani alikuwa Chief Justice 2013. Chief Justice alikuwa anaitwa Willy Mutunga. Aliamua kesi na dakika 4 akasema huyu yameshinda uchaguzi na kesi kuisha. Mukamba anakumaliza. Anamaliza maneno. Na kama muamini Mukamba ni muaminifu. Nani alikuwa Vice President wa Kibaki na hakuwa chama moja na Kibaki? Hakuwa wa chama moja na Kibaki. Kibaki alikuwa PNU. Na Kalonzo alikuwa Wiper. Na unaona Kibaki anaangalia kaona katika hao watu wote Kenya mzima undi anafaa Vice President. Maana ni Mukamba ni muamini. Na ndio bujue Kalonzo ni muaminifu. Si aliwatia kiti ni Kibaki na hakukalia na hata kalia maana ni muaminifu. Okay, we are not
Zimbabwe juzi ndio ilipata rais wa pili na kwa fujo. Just imagine. Lakini Kenya tumebarikiwa sana, tumepata rais wa nne na tunaendelea tu. Yeah, na kila rais tunamkumbuka. Eh, na vile alikuwa anatenda. Yeah, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta alikuwa kibeba mkia ng'ombe na kudiscipline ma ministers wake. Na wakati wa Kenyatta kulikuwa hakuna mgomo. Ulikuwa kigoma. Unanyoroshwa. Unaambiwa usilete nyokonyoko. Aende nyumbani. Aende nyumbani. Na rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Daniel Toroitich Arap Moi. Mzee Moi tunamkumbuka kwa mambo mawili. Alikuwa kibeba rungu na maziwa kwa watoto wa Nyayo. Na kila mahali alikuwa anapenda kwa hiyo jina yake. Eh, Nyayo Stadium. Ya kama angekuja hapa hata hapa. Hapa pangeitwa Nyayo Hotel. Lalagiri Nyayo Hotel. Ya rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya alikuwa anaitwa Mzee Emilio Mwai Kibaki Mofaya. Mzee Mwai Kibaki naye tunamkumbuka kwa mambo matatu. Matatu. Jambo la kwanza, muundo msingi wa barabara. Na jambo la pili, katiba mpya. Na jambo la tatu, kuongea maneno haieleweki amesema nini mpaka usome kwa gazeti kesho. Lakini Kibaki, huyo Kibaki alikuwa mjanja sana. Kwani tumesema ni mofaya? Maana Kibaki ni mjanja. Hakupatiwa kikuu ajenge barabara. Alijua atafanya corruption. Hakupatiwa wajaruo. Alijua wajaruo atapigana na mawe. Hakupatiwa wakamba. Alijua wakamba watang'oa tai. Hakupatiwa wasukuma. Alipatia wa China. Maana alijua wa China watarudishia Kenya mkono. Sasa hao hao wa China wamezana wa kikuyu wa Theka. Sasa ukienda ukienda Theka town ama Kasororo utapata mtoto Sinyong Kariuki. Ukienda Chanchi Free Kai Kamau. Ukienda Gezorai 45 Shumamoto Wanjiro. Vision 2030. Vision 2030. Utakuta mchenya na choma mahindi. Ya, na ukienda kumuambia mchenya nikatia mahindi, anakuambia na Kikuyu tigori mo. Lakini ukiangalia macho mchenya kichi ndio, lakini anachoma mahindi. Lakini Kikuyu ni ngumu sana. Ya, hakuna lugha ngumu kama Kikuyu. Kikuyu ni ngumu na hakuna mtu anaweza kusema yeye ni Mkikuyu original. Na sisi ile sura hata Mwembu hakuna original. Baka usome Bible ya Kiembu ndio tuamini wewe ni Mwembu original. Maana hiyo ndio original. Maana unajua hii lugha ni ngumu sana. Angalia hata Mumeru. Mumeru akiongea lugha yake, Mumeru akiongea utani Kikuyu, lakini kama mtoto anajifundisha Kikuyu. Maana ngeli yake ni ya tate tito tu. Anaongea utakolia mtu wako na atakokalia. Alafu sasa unateremka pole pole. Embu, embu. Unakucha hapa tulipo embu. Unakuta iko na a abai. Yaani abai. Abai. Kubana atia. Arabu sasa ubitelimo kidogo kienda pale Kirenyaga. Kirenyaga inakuwa kama ki French. Ya hiyo iko na Kenya. Inakuwa na kake kiko ku. Tangura. Nenda Nyeri kwa Mwai Kibaki. Asa Muranga. Asa Muranga. Muranga iko na ma me mi mo mu. Ila mila muka tulie miyebe. Nasikia naenda. Sasa enda Nyeri. Nyeri ndio Kikuyu ngumu sasa. Iko na cha che chicho chu. Na ikianza na cha. Inaisha na ti. Iko na formula. Iko na formula. Si ndio? Ikianza na cho. Lazima ikuwe na ti. For example, ule kila ti cha ti na wewe na cha.
Alikuja pale mmoja tunaishi. Ya, sasa pale taoni mahali tunaishi. Alikuwa ni nyanya mzee. Unajua nyanya, alikuwa napiga dasa. Maana watu wameenda job. Sasa yeye amebaki akajikifu bi. Akajipa shughuli. Akaona kutoka Nyeri mpaka hapa. Wacha nifanye na mimi nisaidie. Wacha niwasaidie watoto wangu, wajukuu wangu. Sasa akaanza kupiga dasa nyumba. Bahati mbaya kuna waya stima imetoka inaguza maji. Pale chini mahali watu weka socket ndio uchemshe maji. Sasa yule nyanya akipiga dasa, anatetemeshwa na ile maji hajui. Sasa nyanya hajui, akafikiria ni nguo amevaa mingi. Kwanza akatoa kidogo akabaki na t-shirt. Sasa alipoenda kupiga tena, akasikia bado anatetemeshwa, akaenda akaweka chai ilikuwa na kichungi, alikuwa anakunywa. Akakunywa ile chai, kuguza maji tena akatetemeshwa, ile chai ikamwagika. Sasa kuna kijana mwenyewe alikuweko hapo. Akaangalia hiyo reaction, akasoma hiyo picha, akaguza ile maji, akajua. Akaenda akazima main switch. Sasa akaanza kuelezea na Kikuyu ya Nyeri. Hiyo ndio tulicheka. Alianza kusema na chache chicho. Alisema chochora hurata sahado na choke tia. Chochwa wala chota. Akaanza kuhusu ile reaction ya kutoa ile kisa. Akaenda kuweka chai akasema chochwa wala chota ile. Hadi aluka ticha ati aliko na chati. Ekera chai na gachugi. Aliko hata chalegere. Aholo chota. Aku nak jadi tiga nak kita harus cok.